Basi hayaendi kwa raha. Haisi haziendi kwa raha. Teksi ndogo ndogo haziendi. Katikati ya mji. Umeondoka unaenda hatua moja umesimamishwa. Washa taa. Sasa ni washa taa ya nini mchana? Nataka ni msihi IGP afanye tathmini juu ya hali ya traffic wengi sana walioko kwenye miji yetu. Wamekuwa ni kero kwa watu. Au sio jamani? Kila ukisafiri unasimamishwa. Kila ukisafiri unasimamishwa. Ukiendesha gari kidogo unasimamishwa. Yani kila hatua. Hii ni nchi pekee ambayo mimi naijua. Wako traffic wamejazana humo. Kila mahali tu. Kilomita moja traffic. Kituo cha basi traffic. Hapa traffic. Mimi namuomba mkuu wa jeshi la polisi. Hebu afanye tathmini. Watu wapumue wafanye shughuli zao. Biashara nyingi zinaharibika, biashara zinachelewa, za magari, za mateksi, za hais, za kila kitu. Kwa sababu ya kila saa kuambiwa paki pembeni, paki pembeni, paki pembeni. Tunatambua umuhimu wa usalama, lakini vile vile tunakerwa na kusimamishwa mara kwa mara.